Habari marafiki, jina langu naitwa Nixon. Karibuni katika somo la 44. Somo ambalo tutajifunza juu ya ufunguo E. E ni ufunguo pendwa sana hasa kwenye muziki kwa upande wa gitaa. Kumbuka tumejifunza nadharia za msingi katika funguo zote saba na tumejifunza kwa ukaribu sana ufunguo C na ufunguo D. Na nilisema kanuni zile zinafanana kwa funguo zote. Kwa hiyo kimsingi ukijua funguo moja kwa aina fulani ya umbo au shape zote zinafanana. Position tu au mahali unapoanza ndio panatofautiana. Lakini ufunguo hii kwa gitaa ni ufunguo wa pekee kwa sababu una namna nyingi sana za kushika na hizo namna mbalimbali ni muhimu ukazijua pia. Kwa hiyo kabla hata mjaniuliza nimeona nieleze namna mojawapo ya ufunguo C. Na katika somo hili tutajifunza kitu ambacho wakati naanza kujifunza basi kukijua na ingekuwa ni shauku yangu kuanza na hivyo, lakini kwa sababu sikujua sikuanza hivyo. Lakini kuna kawaida unavyopiga E, kwa mfano tukichukulia 1 4 5, sasa mnaelewa nikisema 1 4 5. 1 nikiwa na maana ya E, nikiwa na maana ya A, na 5 nikiwa na maana ya B. Hiyo ni 1 4 5, lakini kumbuka tumeshajifunza 1 2 3 4, yani 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo na unapiga hapa mwanzoni au zinaitwa unaweza kupiga A namna hii, hii namna hii tushajifunza, na unaweza kupiga B7 badala ya B major ya kawaida. Na hii B7 ambayo nafikiri ni kodi mpya kama sijasahau, kwa hapa tunashika namna hii ambapo unakuta kwamba kidole cha kwanza hiki hapa kinakuwa kwenye chumba cha kwanza uzi wa 4. Alafu kidole cha katikati hiki kinakuwa uzi wa 5 chumba cha pili, na kidole cha pete kinakuwa chumba cha pili uzi wa 3. Na unapiga kuanzia huo uzi wa 5, unapiga hizo nyuzi 3 za katikati. Hiyo B unaweza kuongezea na unaofuata. Hiyo ndio B7. Hiyo inaitwa first position, yani sehemu ya kwanza. Kumbuka kwenye gitaa kimsingi kuna position 5 au sehemu 5 za mizunguko ya chords au mzunguko wa muziki ambao tutaendelea kujifunza. Lakini mwanzoni unavyoanza unajifunza hiyo sehemu ya kwanza ambayo kimsingi ni kama unatumia zaidi ni hizi fret 4, yani ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Na mara nyingi nyingi zinapatikana fret ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini utajiuliza, je, huku wanapiga nani hizi sehemu nyingine? Unatamani unavyoanza uweze kupiga huko kama kwenye kinanda vile unavyoweza kwenda kulia na kushoto, unaona kama unafahamu muziki vizuri. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakisemea. Sasa kuna kitu kinaitwa open chords. Yani open chords kwa maana kwamba unatumia na mojawapo ya hizi noti ambazo zinakuwa open, yani hauzishiki popote, unakuwa uzi. Kwa mfano hiyo tukipiga G ya kawaida, G major, utaona kwamba uzi wa pili, wa tatu na wa nne hatugusi, unakuwa open, yani huko hatujagusa popote, ni kama ambavyo hujalishika gitaa ukapiga tu hiyo. Hiyo ndio inaitwa open chord, open G chord. Chord ya G sehemu ya kwanza. Sasa utakuta kwamba tukitumia ufunguo E katika huu mfululizo ninaotaka kuwafundisheni, tunapata zote zinakuwa open chords kuanzia chord ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba, kwamba do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Kwa maana hiyo sasa jinsi tunavyoshika baadaye tutajifunza, tulijifunza chords za kawaida, lakini baadaye tutaendelea kuzifanya ziwe bora au kuzinogesha. Kwa lugha rahisi naweza kusema tutapiga chords zinazoitwa suspended, tutapiga chords zinazoitwa augmented. Na hizo suspended zina degree zake, yani zina
zina sifa au level tunaweza tukasema kwamba kuna nani sus 2 na sus 4, yani suspended 2, suspended second na suspended fourth. Tutajifunza baadaye, sio vitu muhimu sana kujua kwa sasa, lakini nataka ni ujue kwamba ninavyokuelekeza hii ni E, utashangaa mbona ina sauti tofauti kidogo na E ya kawaida uliyoizoea. Ni kwamba zingine ziko suspended, nyingine ziko augmented na diminished. Haya maneno yasikuchanganye, ni lugha za kimuziki, lakini cha msingi uelewe kwamba ziko hivyo, ili hata mtu mwingine akikwambia au ukisoma useme aha, kumbe hii ndo alikuwa anaisema. Kwa hiyo sasa tukianza na E, tutaanza na tutaenda kwenye freti ya tisa. Tutatumia kidole kidogo kabisa na kinachofuata tutashika kwenye hiyo freti ya tisa, tutashika uzi wa tatu na wa nne namna hiyo kwenye chumba kimoja. Hivi vidole hivi havitaondoka hapo katika mfululizo wote, wenyewe vitakuwa vinabaki kwenye hizo nyuzi mbili, uzi wa tatu na wa nne. Haziondoki hapo. Vitakavyokuwa vinasafiri au vinabadilisha sehemu ya kukaa ni hivi vidole viwili, lakini hivyo havitaondoka. Kwa hiyo tutaanza na E yenyewe, ambayo hizi zinaitwa suspended chords, lakini kama nilivyosema usichanganyikiwe sana na hivyo, cha msingi wewe ujue kupiga muziki. Kwa hiyo sasa tutashika hizo nota mbili kwenye chumba cha tisa, uzi wa tatu na wanne, halafu tutashika na kidole hiki cha kwanza kwenye chumba cha saba, uzi wa tano. Kwa hiyo kiangalia hapa tutakuwa tumeshika nyuzi tatu, halafu uzi wa sita huu utabaki open au wazi, uzi wa pili na wa kwanza utabaki wazi pia. Utapiga hiyo kodi, utapiga nyuzi zote. Hiyo ni E. Hiyo ndo kodi ya kwanza. Kodi ya pili tutatoa tu hichi kidole, alafu tutatembeza vidole vyetu mpaka kwenye chumba cha pili. Halafu tutachukua hiki kidole cha katikati tutakiongeza kwenye chumba hicho hicho, chumba cha pili, lakini uzi wa sita. Halafu utakuta kuna uzi unakuwa katikati, uzi wa tano. Huo tutaumute. Na namna ya kumute au kuuzima usitoe sauti, hichi kidole tunavyokilaza tutakilaza kiasi kwamba kitakuwa kinaugusa huo uzi wa tano ili kumute. Hiyo ndio kodi ya pili. Ambayo nayo ni suspended pia, na hiyo kodi inaitwa A2, yani A suspended 2. Baada ya hapo tutasogeza mbele hiyo ilo umbo au hiyo shape kama ilivyo, tutaenda mpaka chumba cha nne. Chumba cha nne tutaipiga kama ilivyo. Hiyo itakuwa kodi ya tatu sasa. Haya, baada ya hapo tutaenda kwenye kodi ya nne ambayo ni A. Kwa mfululizo E, F, G, A. Sasa hiyo A tutaishika tu hivyo vidole viwili peke yake, vitabaki tu hapo kwenye uzi wa tatu na wa nne, na tutapiga kuanzia juu moja kwa moja. Hiyo inaitwa A2, A suspended 2. Ile ya tatu ilikuwa ni one chord ambayo iko over the third. Sio muhimu sana kujua, lakini ni muziki. Kwa hiyo ni ukijua hivyo pia inasaidia kumwelekeza mtu, lakini hiyo ndio kodi yetu ya nne. Kodi ya tano kwa mfululizo inakuwa B kama nilivyosema mwanzoni. Sasa B hii tutavipeleka vidole vyetu kama vilivyo kwenye uzi kwenye chumba cha nne, halafu kidole hiki tutakileta kwenye uzi wa tano chumba cha pili, na tutapiga nyuzi zote. Lakini unavyoshika hii chord kama tulivyoshika hii ya mwanzoni hapa, tukishika hii B yetu B5 B suspended, hichi kidole hiki tukishika uzi huo wa tano,
Utakisogeza kidogo ili kiuguse huu uzi wa sita ili usiweze kutoa sauti, nao unakuwa muted, yani tunauzima kwa maana nyingine. Kwa hiyo nikipiga napiga nyuzi zote lakini uzi wa tano hautoi sauti. Nikipiga kawaida unaona. Lakini hata ukisikika sio mbaya kwa sababu na hii ni E na tuko kwenye ufunguo wa E, kwa hiyo haina shida, lakini kawaida huwa tunaumute ili isikike E ya chini. Haya, tutafuta kodi ya sita, ambayo kodi ya sita hilo umbo tuliloshika tutalipeleka freti mbili za juu, kwa maana freti ya kwanza na freti ya pili. Kwa hiyo nitakuwa nimeshika kwenye vile vidole vyangu viwili vitakuwa kwenye freti ya sita au chumba cha sita, na hichi kidole kitakuwa kwenye uzi wa tano chumba cha nne. Hiyo ya sita. Hiyo ni 6 minor chord, ni minor kama unakumbuka kwenye nadharia yetu ya sita inakuwa minor. Kwa hiyo baada ya hapo tutarudi kwenye ya saba, ambayo kodi ya saba ni kama vile tulivyoshika kodi ya kwanza ya kwa maana ya E, kwamba vidole vyetu viwili vinakuwa kwenye chumba cha tisa, uzi wa tatu na wa nne, lakini kidole hiki kitaenda mbele kidogo, badala ya kuwa hapa kitaenda kwenye uzi wa kwenye chumba cha sita, uzi wa tano. Hiyo kama unakumbuka ni diminished, ambayo pia nayo iko suspended. Sio muhimu kujua kwa ni suspended, lakini angalau ukijua ni diminished kulingana na ile nadharia inakusaidia. Kwa hiyo baada hapo tunarudi kwenye ya kwanza ambayo ni E. Kwa hiyo zinakuwa zimeisha. Kwa hiyo tukirudia tena kwa hiyo kodi ya kwanza. Ya pili. Ya tatu. Ya nne. Ya tano. Ya sita. Ya saba. Mwanzoni ukianza ili zoezi utaona, kwa sababu sauti hazijaanza kuingia kichwani vizuri, hazisikiki vizuri, utaona kama ni sauti mbaya, lakini ukizingatia kama nilivyokuelekeza, baada ya muda utakuwa unapiga vizuri na utaweza kuimba wimbo wowote utakaotaka kupitia hizo kodi. Na ni rahisi kwa sababu kama nilivyosema, hivi vidole viwili havitaondoka kwenye hizo nyuzi mbili, vitakuwa tu vina slide kwenda juu au chini kulingana na kodi unayotaka upige. Na kuna progression moja ama mzunguko ambao unatumika sana kwenye nyimbo nyingi, ambao ni wa 6-4-1-5, yani kodi ya sita ambayo ni minor, kodi ya nne ni major, ya kwanza ni major na ya tano ni major. Kwa hiyo kwa mfano ya sita yetu sisi itakuwa hapa, itafuata 4 ambayo ni etude, itafuata 1 ambayo ni E yenyewe, ambayo ni B sus. Kwa unaweza kuwa ukafanya hilo zoezi pia, ukajaribu kuimbia baadhi ya nyimbo. Ni nyimbo nyingi sana zimeandikwa katika progression au mfululizo huo. Kwa hiyo 6 changamoto katika mfululizo huu ni mara nyingi utakuta ni mkono, sehemu hii ya mkono ukishika hivi ukipiga, unaona kiu, unasikia hiyo mute. Maana yake ni kwamba kuna sehemu fulani hapa ya kidole chako inaugusa huu uzi wa kwanza. Kwa hiyo jitahidi kuepuka huo uzi wa kwanza, kwa kuhakikisha kwamba ukishika mkono wako
hivi unajaribu kidogo kushusha kidogo ili hii nafasi hapa iwepo, ili kwamba hii sehemu ya kidole isiguse huo uzi. Lakini kwenye kodi ya saba pia utapata shida kidogo, kwa sababu hujazoea kidole hiki kukiweka hapa kwenye chumba cha sita. Utakuta hapa panauma kidogo na mkono wenyewe, kwa sababu hujazoea, lakini ni vitu vya kawaida unavyojifunza. Ukifanya tu mazoezi ya kutosha unaweza. Na zoezi moja hapo rahisi unaweza kuwa unafanya kwa kupiga E ya kawaida, yani moja, saba, moja, saba. Na kodi ya pili na ya tatu kidogo, kwa sababu ya kama nilivyosema kidole hiki inabidi kishike uzi wa sita, lakini pia kilale kidogo ili kiumute, kiuzime huu uzi wa tano. Hiyo pia kidogo inaweza kuwa ni changamoto kidogo, lakini ni swala la kufanya mazoezi. Kwa hiyo tu 3, yani 2, 3. Kwa hiyo fanyeni hayo mazoezi. Hili limekuwa nafikiri ni moja ya somo refu zaidi kuliko masomo mengine, lakini ni somo la msingi kwa sababu limemaliza ufunguo wote. Na kuna namna nyingine za kushika mfululizo au progression hizo hizo, lakini pia kwa first position tu, lakini nimeona niweke hii makusudi kabisa ili uanze kuzoea pia taratibu kutumia freti nyingine za huku, kwa sababu ukiwa unapiga huku tu kila wakati unajisikia kama hujajua vizuri kupiga gitaa, kwa nini huku sipigi? Kwa hiyo ndio namna mojawapo kwa mtu anavyoanza, lakini ukishajua unaweza kuzipiga kodi ambazo zimekamilika tu bila kutumia suspended au kutumia hizo sus 2 na sus 4, ukapata sauti nzuri zaidi. Lakini nayo sio sauti mbaya, lakini ni kitu ambacho unatakiwa tu ufanye mazoezi. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza. Kama utakuwa na swali, usisite kuuliza swali hapa kwenye comment. Lakini pia kama huja subscribe kwenye channel yangu, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe. Na pia wabonyeze kitufe cha kengele. Hii itakusaidia kujua kila nikiweka video nyingine, utaweza kupata taarifa kwamba kuna video nyingine. Lakini pia kama unajua una rafiki zako unadhani wangependa kufahamu kama wanajifunza, pia unaweza kushare pia ili nao waweze kujifunza, kwa sababu masomo haya ni bure. Ni bure kabisa, haulipi chochote. Kwa hiyo support yenu ni muhimu sana. Kama nilivyosema, kama una swali hujaelewa, tafadhali uliza na nitakusaidia kwa kujibu pia. Vinginevyo, asanteni sana kwa kuangalia na kusikiliza. Cha msingi, fanyeni mazoezi na kutakuwepo na siku ambazo, kwa wale ambao watapenda kunitembelea, wanafunzi waje tufanye mazoezi pamoja, pia mnakaribishwa kufanya hivyo pia. Nimeshapata wanafunzi kama 4 au 5 hivi wamekuja kunitembelea. Na wewe pia kama unajifunza na unataka uje, karibuni nyote. Karibuni tujifunze. Huwa kawaida na furahi sana ninavyopata watu wanavyofuatilia na inawasaidia. Kwa hiyo inanipa motisha au tuseme morali zaidi wa kuweka masomo mengine zaidi. Vinginevyo, asanteni kwa kusikiliza na Mungu awabariki. Tutaonana tena.